wewe. Kuna sura zingine zimekaa ndio, lakini sio, alikamata kisu yake. Jamaa anachekelea. He got gold. Tunao dhahabu. I say, unao dhahabu? Bwana wewe. Tumesimama. Eh. Akuamini unajua alishikwa na butwa. What? I say. We, kumbe inamba ni chafu. Chuma kinalia, Saveri akasikia. Bana we. Che. Unajua imetoka wapi? Kunyangisa. Beba zana. Mmoja. Kakosea.